Maji ni uhai. Penye maji pana uhai. Mkoa wa Singida ni kielelezo cha msemo huo, kwani umejaliwa vyanzo mbalimbali vya maji ikiwemo mito na maziwa. Katika kijiji cha Doromoni, wilaya ya Iramba, linapatikana ziwa kubwa lisilo na mwisho kwenye upeo wa macho, ziwa lenye muonekano wa pekee na maji ya aina yake. Ziwa hilo linafahamika kama Kitangiri. Ziwa Kitangiri ni ziwa kubwa lenye kilomita za mraba 105. Ukubwa huu umesababisha Kitangiri kunufaisha mikoa minne ya Tanzania. Linapakana na wilaya ya Meatu kwa upande wa mkoa wa Simiyu, Kishapu kwa upande wa mkoa wa Shinyanga na Igunga kwa upande wa Tabora, huku sehemu kubwa ya ziwa ikiwa Singida. Kila kitu chini ya jua kina hadithi yake. Wazee wa Doromoni wanakumbuka hadithi ya Kitangiri kuanzia miaka 1950. Kwenye miaka ya 50 na huko nyuma, wenyeji walikuwa wanalitumia hili ziwa bila watu wengine kutoka maeneo mengine au mikoa mingine. Kwenye mwaka wa 1956 walianza kuingia wageni kutoka nchi jirani na mikoa ya Tanzania humu. Hususani waliingia wageni kutoka nchi ya Kenya, Wajaluo, walitoka wengine Uganda na wengine walitoka hata Burundi. Basi wakawa wameingia hapa kufanya shughuli za uvuvi wakishirikiana na wenyeji. Hiyo ni kwenye mwaka 1956. Ziwa Kitangiri ni ziwa la asili, halijachimbwa na mtu bali hutegemea maji ya mvua yanayotiririshwa kupitia mito na vijito hadi kujaza ziwa hilo. Kwa kutegemea mvua, ziwa Kitangiri mara nyingi huwa kwenye hatari ya kukauka, hususan wakati ambao mvua ni chache au hamna kabisa. Inasemekana kuwa mara ya kwanza mwaka 1975 ziwa hili lilikauka na kupelekea baadhi ya maeneo kuwa na chumvi na majani mengi aina ya maboya pamoja na majani ya asili yanayotanda juu. Penye wengi pana mengi. Hapo zamani ziwa Kitangiri halikuwa ziwa la kawaida, bali palikuwa mahali muhimu kwa Wanyiramba kufanya ibada kwa miungu yao. Kitangiri hapo zamani liliitwa ziwa Kiteka.
Mzee Kiteka alikuwa ni mtemi na mtu mashuhuri kwenye jamii ya Wanyiramba, aliyefahamika kote kwa uwezo wake wa kuzungumza na miungu na kuomba mvua. Inaelezwa kuwa maeneo ya ziwani kulikuwa hamna watu, bali ni mapori yaliyojaa wanyama wakali. Lakini Mzee Kiteka kwa ujasiri alikuwa ni mtu wa kwanza kuhamia hapa kutoka milimani na kuvutia watu wengine kuja kuweka makazi. Kutokana na umashuhuri wa mtemi huyu, ziwa hili lilipewa jina lake na kuitwa Ziwa Kiteka. Jina Kitangiri lilikuja baadaye. Ziwa Kitangiri linategemea maji kutoka mito ya mikoa mitatu ambayo ni Shinyanga, Simiyu na Tabora, pamoja na maporomoko ya maji ya safu za milima ya Tulia, Senkeke. Baada ya maji kujaa ziwani, huelekea Ziwa Eyasi kupitia mto Sibiti. Ziwa Kitangiri ni makazi ya aina mbalimbali ya samaki wakubwa na wadogo. Kuna samaki kama vile kambare, perege, kamongo, nyalanja na wengine wengi. Uwepo wa samaki hawa umekuwa kichocheo kikubwa kwa kukua kwa kijiji cha Doromoni, kwani wakazi wake hujishughulisha na shughuli za uvuvi kwa ajili ya chakula na kukuza samaki kwa vijiji na mikoa jirani. Mbali na uwepo wa viumbe maji, Ziwa Kitangiri pia ni mahali pazuri kwa kutazama aina mbalimbali za ndege kama vile heroe, kukumaji, fongafonga na wengine wengi. Mandhari ya ziwa hili ni ya kusisimua sana. Kuna fukwe nzuri na upepo mwanana utakaokufanya usahau shida zote. Tofauti na fukwe nyingi, fukwe za Kitangiri zimezungukwa na uoto mzuri wa asili unaotoa nafasi ya kutosha kukaa, hata kuweka kambi kwa ajili ya mapumziko. Ukiwa ziwani, hutaishia kustaajabu maji na ndege pekee, bali pia utafurahia mvuto wa safu za milima Tulia, Sekenke zinazofunikwa na misitu mikubwa kwenye miti mizuri ya asili. Kadiri unavyotunza kitu ndivyo kinavyodumu. Utunzaji wa mazingira ndiyo njia pekee utakaosaidia kulitunza Ziwa Kitangiri na uzuri uliolizunguka. Tukilitunza, litatutunza kwa kutupa chakula na mahali pazuri pa kupumzika. Ni muhimu kutunza na kuendeleza rasilimali za ziwa kwa manufaa ya Watanzania wote, kizazi cha sasa na kinachokuja. Kumbuka, tumerithishwa, tuwarithishe. Karibu Ziwa Kitangiri, karibu Singida.